Tena unaonekana una nguvu kufikia kule blokwani mwanangu. Mizabu kede kede. Bora angefanya vitu vingine vyote lakini mama watoto asikuguse. Yaani bora angefanya vituko vyote au mafuta angechukua fresh lakini asikuguse. Wewe ndo malaika wangu hapa kila mtu anajua mna tutasojua mna mtu kutoka mbali kitambo sana time ago. Unajua kumkata mtu sikio ile kwa kawaida. Kuua kwake ni kitu cha kawaida sana kwake. Amekaa South Africa, amekimbia South Africa juu ameua. Amekatakata watu masikio South Africa yule kijana yule. Kwa hiyo naomba nyimo wapole sana mumzoee jinsi ilivyo. Kwa hiyo huyu anaua. Yaani kawaida. Alafu mimi mwenyewe ndio sina time mwanangu mimi nawahi kuseleleka chini kule nikadandie basi. Si unajua mwanangu? Tazama yangu. Ukiingia kule chooni ni mauaji. Anaenda kuweka ule mzigo wa kunikomoa mwana ukome. Mzigo uko hapa kama kibo cha mtoto mdogo. Thank you.